Mimi nimekuelewa hapo. Wewe si umesema anataka Simpo mwenyewe hana familia. Panamfaa hapa. Chumba kipo mwanangu. Pakali tu. Uzio upo. Sasa mimi nakwambia kitu sehemu ambayo hamna uzio. Uzio upo. Uzio upo kabisa We pandisha juu pandisha juu. Hapo kwa mzee Nanga usishushe saa hiyo bondeni. Njoo na hii njia kama unaelekea sokoni pandisha nayo. Na hapo anakusubiri. Hela mfuko wa shati kweli sasa hiwe. Baridi. Fanya biashara hapa. Tumalizane. Umekiona wewe? Kizuri? Hamisi kaniambia kwenye simu. Basi nisaidie nivute. Mimi kaniambia kwenye simu. Jamani kama kizuri yani nalipia sasa hivi nimechoka. Mimi namwamini. Yaani katika kazi zetu za udalali hatujaigi kuangushana hata siku moja. Mada. Yaani mimi dalali ila na dalali mwenzangu. Habari. Safi. Ambaye nikiongea naye karibu. Alibugiki tu. Sasa umesikia ndugu yangu? Ndio kama nilivyoongea kwenye simu. Sawa? Mimi mteja ndo huyu hapo. Muona jinsi alivyo kwanza rangi yake. Jinsi alivyo yeye mwenyewe. Kwa kama nilivyokuambia sehemu fulani. Wewe twende sasa. Ngoja kwanza. Ngoja unataka uende wapi bwana Kefi? Si ndio twende tukakiangalie chapo. Tukikaa tutalaza damu tumechoka tumezunguka. Mimi naelewa. Huyu madam bwana usimchoshe bwana. Mimi naelewa. Usichoshwe. Umesikia madam? Twende haraka basi. Njoo kwanza njoo pumzikia. Njoo pumzika. Tukipumzika tuanze tena kutembea kakangu. Tumeshafika. Utembee uende wapi? Kumbe hapa juu tu. Tumeshafika. Kumbe hapa juu tu. Njoo sasa kwa huku. Kwa hiyo. Wewe mama. Wewe unataka kuniambia. Hela nayo. Hela ipo. Yaani hapo alipo yeye. Hela anayo mfukoni na analipa miezi 6 coming. Yaani huyo ana mbambamba. Ila yuko mwenyewe single mother. Yuko yeye na mwanae huyu. Yaani na mmoja. Bosi unasema yuko mwenyewe ana familia bwana? Nimekwambia single mother. Ana mwanae mmoja. Kwa hiyo sasa mtoto mmoja si sawa kama ana familia. Mtoto mmoja tu rafiki yangu ndio unaweza kusema familia. Angekuwepo na baba. Angekuwepo na mume wake na nani ila yeye anaishi mwenyewe. Mtoto na pale alipo ana hela miezi 6. Ndio kama tulivyoongea kwenye simu tafuta chumba kali. Sasa hivi tungeelekea ili tusimchoshe kama huyu hawezi. Madam bwana pole bwana. Wewe mbona unakuwa una kielele wewe? Mbona uko haraka hiyo hela yenyewe la sasa kontana. Basi wewe nenda bwana. Kwa sababu mimi wewe unataka tubishane mbele ya mteja la basi kaka basi. Vipi bwana? Nakusikiliza. Fanya vitu kiprofessional. Sio umeelewa madam? Mimi kwa majina mimi naitwa Joseph. Huku wengi wananiita J Smart dalali. Dalali mwenzangu. Dalali fulani ambaye nipo smart. Uwezi amini. Kile kiwanja Dodoma kilichojengwa bunge kile nimeuza mimi. Kweli? Kile. Huyo mwanangu namjua huyo. Kile pale alikuwa anamiliki babu yangu mimi marehemu mzee Salongo. Ndio alichokuwa na kimiliki pale bungeni. Umenielewa mpaka leo amejenga bunge na nini. Umesikia ndugu yangu, hebu ngoja. Tukaja kufanya biashara wapi Chamanzi hapo. Ngoja kwanza. Na Azam. Nani? Walipata tabu kweli kutafuta ile sehemu. Lakini mimi nikamwambia kwanza umesikia nani Jose? Wewe tungeelekea hapo kama shida yako kielele. Umeona madam? Sehemu tushafika. Basi nenda. Sasa tushafika si ndio ina maana hapo tu mbele. Madam, mimi nafanya kazi. Ongelea basi kule. Wewe nenda. Sasa basi njoo basi kaka basi. Huyu anakuwa afanye kazi kiprofessional. Anajua tumetembea tumechoka. Tumechoka lakini kuna muda mimi tungeongelea hapo tungefika tungeongelea hapo Tumeshafika sasa wasichoelewa nini? Tumeshafika, sikiliza kwanza maongezi, kaa utulie. Wewe unataka kumharakisha mteja rafiki yangu, kaa unakimbiza swala bwana. Mteja wetu huyu. Ndio hii unafanya madalali, si tunaonekana waongeaji.
Alafu mimi ndo maana mpaka nikaitwa J Smart dalali. Yaani mimi kazi zangu nazifanya kiprofessional. Smart kabisa. Unasikiliza kwanza mteja anataka nini? Ana shida na nini? Zeni mnaenda mnamaliza. Shida yake huyu anaharakia hela. Yaani sio kwamba anaharakia hela. Mimi nilitaka tu tufike eneo la tukio. Oh, umesema hapo. Tuongee, madam kachoka. Keshi ipo. Ipo. Anayo huyu miezi 6. Yaani ni mkataba tu. Mbona ongea yeye unaongea wewe bwana? Sasa mimi si ndo mteja wangu namjua, nishaongea naye ndugu yangu. Asa mwenye nyumba yeye mimi niliongea naye. Kurahisisha jambo tu. Nikamwambia kabisa bwana mteja anakuja kwa sababu eneo lenyewe sio kama kulikuwa na mpangaji au nini, ilikuwa lipo tu. Mimi ndo nimemshawishi. Nikamwambia eneo zuri kama hili kwa nini likae lenyewe? Lazima apatikane mtu. Akaniambia basi kama mtu kweli yupo, mwache aje, ila majukumu yote na kuachia wewe. Kwa wewe utamalizana na mimi kwenye mambo ya mkataba na nini tutaenda. Yaani wanamalizana na mimi ndo mteja wangu huyu. Yaani hapa unasikia kaka? Tunataka kwanza tukione chumba. Tuone chumba kwa sababu malipo nini, kodi hiyo, hela dalali ya mwezi yote haina shida yoyote. Tuone tu chumba kwa sababu mimi na haraka naweza nikalipia leo hata kesho nikahamia. Ndio maana nakuelekeza kwamba wewe umekuja na dalali wako. Huu dalali mwenzangu. Mimi nimeongea na mwenye mjengo. Wensomo. Yeye ndo kanipa maelekezo full time. Na chumba hapo, yani chumba kipo kimoja. Vyumba vipo vingi. Wewe ndo utachagua chumba kipi unaweza kukaa, chumba kipi unaweza kuweka vitu vyako na ukaenjoy. Sasa ndo tungekaa chumba hasa unaweza ukaanza kuchagua kwa sababu kuna hiki hapa nini hapa. Ila wewe nilichokuwa nimekutarget kwa kuwa hauna familia au kaina mshua au kana nani na ukaina nani, chumba hiki hapa. Umeona bwana? Hii mwenyewe alikuwa kaziba hapa. Kaziba kabisa, hataki mtu, hataki nini. Na ili kufuli ndio mimi nimeweka, nilinunua buku jeu. Wewe Jose. Yaani kwamba ndo tumefika chumba ndo hiki. Chumba hiki hapa. Njoo madam, njoo. Kwa ule mwendo tulotembea. Njoo madam. Haya maneno mengi, haya niliyategemea. Madam njoo. Wewe Jose, hivi Jose wewe? Pengine hiki hapa. Jose, mbona? Asa humu mimi naika nini jamani? Humu vitu vinakaa, humu si mwanzo alikuwa anataka akae watu wa madrasa. Humu unaweka nini lakini mimi nilikwambia una uhakika naye huyo mtu, unapokea simu yake, una uhakika naye. Mimi nilikwambia. Sasa hicho chumba ukiangalia tu mlango mdogo, manake chumba chenye kidogo au ni store hiyo jamani? Mimi nilikuwa na uhakika. Angalia kile kule chenye. Kaa kimya basi. Hebu kaa kimya basi mwanangu. Kaa kimya, nyamaza kwanza, nipe na mimi point. Umesikia madam, mimi huyo namwamini. Lakini mpaka sasa hivi jinsi alivyoleta utofauti sasa ndio napata kuamini na mimi kwa sababu mwanzo kwanza naomba hebu Jose, hebu ngoja. Manake hela ya mguu nishatoa. Vyumba vote vibaya. Ukasema huyo mtu uhakika. Cheki mambo yenyewe. Kweli mimi nitakaa nyumba kama hii kweli? Kwa mimi kila siku nikija nitakuwa natoa hela ya dalali. Nikija nitakuwa natoa hela ya mguu. Yaani wale wengine wamechukua hela ya mguu 15,000. Wewe umechukua 15,000. Kwa hiyo ina maana kila siku mimi nitakuwa natoa hela ya mguu afu vyumba sipati. Mnanionyesha vyumba vya ajabu. Wewe ndio nilikutegemea peke yako. Cheki hichi chumba gani hichi chumba gani? Umesikia wewe si umesema yupo mwenyewe. Gypsum sawa, mmesema gypsum. Mlango sawa, lakini hichi chumba gani? Nini sasa unafanya? Hebu semeni hata nyinyi wenyewe. Sio dharau, wewe ndio unaleta dharau, nini unafanya? Nimekwambia huyu mchumba ni cute mzuri. Mtafutie sehemu kali akae. Wewe unakuja kuleta hapa mwanangu hiki chumba. Kile hiki si choo hiki cha bai kinafikia. Wewe unafanya nini wewe Jose? Hapa alikuwa anakaa wanachua hapa. Wanachua kitu gani? Mimi nimekuamini wewe ndugu yangu hapa alikuwa anakaa ngoja nikupe historia. Hapa alikuwa anakaa na chuo. Yaani mpaka nimechoka. Na kule natakiwa nihame, muda ushaisha. Hapa alikuwa anakaa na chuo. Walivyotoka wanachuo akaja tena wanachuo wa madrasa. Umeona? Kwa hiyo yani imetoka chuo imekuja chuo, sasa vitu vimeenda chuo hivi. Alafu unakuja unaongea vitu gani? Huyu kasema yupo mwenyewe. Chumba hichi hata kitanda kikai. Karibu anakubonda. Wewe kichumba gani? Subiri, wakati tunaongea kwenye simu mimi nilikwambiaje? Chumba kizuri chenye uzio, uwe na fence. Hii nini? Hii huku na hii nini? Hii fence Jose. Kama kwake hapa fence si hapa.
Hii fence Jose. Hapa ni anaweka tu kigeti chake kidogodogo anakuwa anaishi. Weka kimya mwanangu. Mpaka dakika hii ushanichafulia kazi yangu, nitakuja nikubonde. Eti madam, hii so fence. Hii fence gani? Huu mpaka wake huu hapa. Huu uzio. Fence hayo hivi Jose. Ukichukua hiyo. Nimekupigia simu unitafutie chumba. Fence yako inaishi hapa. Unangalilisha mteja wangu. Wewe chizi nini mwanangu? Madam, naomba tu nyanyuka. Ngoja. Naomba unisamee mimi, naomba unisamee sana. Yaani naomba unisamee sana. Mimi naondoka na mteja wangu. Huku atapotea mwayu. Madam nakuja. Mwayu atapotea. Ngoja kwanza kumwena. Jose umefanya nini Jose? Mwayu yule atapotea, ile njia haitoki kule. Ngoja. Mimi nikipata issue nyingine yoyote sikushirikishi. Mshamba wewe. Unaleta ushamba. Hapa kuna ubaya gani? Tuwe upo kujishaua.